Siku ya kwanza ya Taifa Cup 2020 na hizi ni top plays za siku ya kwanza. Namba 5 anakwenda kwa jina la Kobe. Kobe anavuta subira. Nido haipiga sindano defense ya Kigoma. Bonge la subira, bonge la ile nani pass. Yeah. Namba 4 anakwenda kwa jina la Omari Sadiq na set Kosova basket. Na mwangalia jinsi ambavyo alivyokuwa na subira na jinsi ambavyo na kuiuza Kosova yake vizuri kabisa. Naam, na kajitengenezea face kwa ajili ya kupiga mid-range jumper. Best performance yake. Namba 3 anakwenda kwa jina la Baraka Mopele, anachukua rebound, anapush kwa ajili ya push transition, bounce pass hali kabisa kwa ajili ya kwenda kufunga basket. Great vision imesababisha best offense. Baraka Mopele anakamata namba 3. Namba 2 anakwenda kwa jina la Xavier, ndio transition, anawacha mpira pale. Big man anapewa pass nzuri kabisa. Anaenda kutafuta nini wakati 6-10 foot akiwa anaenda kupiga dunk kwenye transition? Unataka kifo. What a dunk! Huyo anaitwa Xavier kwenye 6-10 feet. Kama jamaa kaonyesha ushujaa, great defense mentality, lakini umeambulia mauti. Namba 1 anakwenda kwa jina la Godfrey Swai. What a block! Hawezi kupiga dunk kwenye goli langu. Naam, anachukua mpira mwenyewe, anaenda transition mbele, anatoa pasi kali kabisa. Timu yake amwangusha, anaipokea pasi, anamrudishia, then basket nzuri kabisa. Nzuri kabisa. What a play. Defense nzuri imezalisha perfect offense. Godfrey Swai anakamatia namba 1 ya siku ya kwanza ya Taifa Cup 2020. Hii ni Basketball 255. Tunasema kikapu kwanza, the rest will follow. See you on the next.